Hii ndo siku Iddi Amin dada wa Uganda anayavaga kwa Waisraeli mwaka 1976. Ndugu yetu Iddi Amin sijui alipata akili ya wapi mpaka kuwachokoza hawa watu hatari kabisa duniani, wana wa Israeli. Kabla tujaanza story, sijui wale wanatumia lugha mbaya, sijui nini na nini. Jamani, story hii itakuwa ina lugha mbaya kidogo huko mbele. Mlango uko wazi, toka. Uliruhusiwi kama utakutaka kunifollow, lakini jua mimi ndo the way huwa nasimulia story hivi. Tuanze. Story inaanzia Tel Aviv, Israeli. Ndege ya Airbus Jet A300 inakiwa na abiria 208 wa Kiisraeli. Wanataka kuelekea Paris. Baada ya hapo ndege inaaga uwanja wa Tel Aviv ikiwa safi, hakuna chokochoko kabisa. Ndege safi kabisa. Pilot anakagua kila kitu kiko sawa, ndege inaanza safari kuelekea Paris. Ikiwa kati, kumbe kuna Wapalestina walikuwa wamejiingiza ndani. Kikundi cha wanamgambo wa Kipalestina wako ndani ya ndege mle, katika ile ndege ambayo ilikuwa inaelekea Paris. Wanatangaza kwamba ndege sasa hivi hii imetekwa, iko chini ya kikosi cha Wapalestina. Baada ya hapo inaamriwa ndege ile iende moja kwa moja Benghazi, Libya. Watu tulia, hakuna kupiga kelele mpaka tufike na kuelekea. Pilot anafuatwa kwenye cabin, kule ndani kabisa kwenye cockpit, inaitwa cockpit, ni sehemu ambayo ya kuendeshea ndege. Anafuatwa mpaka pale, anaambiwa oya, kuanzia sasa hivi iko chini, ukileta utani tutakutoa mavi sasa hivi. Pilot inabidi asikilize. Ndege inatolewa pale, inaahirisha safari ya kwenda Paris, Ufaransa, inaanza kuelekea Libya, Benghazi. Hiyo ikiwa saa 8 kamili mchana, ndege inatua Benghazi. Baada ya hapo kiongozi wa wanamgambo anajua kabisa Gaddafi huwa hawapendi wa Israeli. Ananyanyua simu, anasema mkuu, tumeshafika, tuko Benghazi, uwanja wa ndege, tunaomba support yako mkuu. Karibuni wakuu. Gaddafi anarudisha simu, anasema hiyo ndege ina wakina nani? Ile kusikia tu wa Israeli, anasema mama, sitaki msara, hao watu na wajua ni wakorofi, watakuja kuniharibia Libya. Na ukweli wa Israeli ukiwachanganya wanakuchanganya mara mbili yake. Akasema lakini msijali, kuna muhuni tukimpigia huwa akatai kitu, yeye ni mzee wa misara, anaitwa Iddi Amin dada wa Uganda. Inanyanyuliwa simu na Gaddafi anampigia simu, anapiga oya, niko hapa, kuna ndege ya Wapalestina imekamata Waisraeli, kwa hiyo vipi, wailete huko? Iddi Amin anakaa anasema hakuna shida, wewe ilete tu hiyo ndege, mimi ndo king of Scotland. Mzee, ndege inatoka Benghazi, inapaa. Ndani ya masaa 8 inakuwa masaa mawili inakuwa imeshaingia kwenye uwanja wa kimataifa wa ndege wa Entebbe, Uganda. Story kamili inaanzia sasa. Basi baada ya ndege hile kutua kwenye uwanja wa Entebbe, na wale wote wa Israeli ndani ya ndege wanawekwa kama mateka ndani ya uwanja wa Entebbe, simu inanyanyuliwa na Iddi Amin anampigia waziri mkuu wa Uingereza wa Israeli wakati huo, akiitwa Yitzhak Rabin. Rabin anapokea simu kutoka Uganda. Ndugu yetu Iddi Amin anamwambia tuna mateka 208 wa ndege ya Airbus, lakini pia kuna wana Israeli 103 ndani ya ndege hii. Bwana Rabin anachanganyikiwa, imekuwaje ndege imefika Uganda? Lakini wakati huo Iddi Amin kumbuka anawasupport wa Palestina kwa kitendo ambacho wamekifanya. Sasa basi Bwana Rabin anajitahidi kumshawishi Bwana Iddi Amin waondoe ile ndege, waachie wale mateka. Lakini Iddi Amin anakuwa mgumu. Basi Bwana Rabin, waziri mkuu wa Israeli, anamfuata waziri wa ulinzi wa Israeli, Bwana Peles, anamwambia tunafanya nini kuhusu hili swala. Hapo ndo waziri wa ulinzi Bwana Peles anakaa chini na waziri mkuu Rabin, anamwambia tulia, nitaongea na wanajeshi wa IDF, Israeli Defense Force, tujue tunafanyaje hili swala. Nipe muda mkuu, wewe endelea ku bye time na wanamgambo, jitahidi kuongea nao tuone kama watakubali kwa maongezi au wanataka kidogo tutumie unyampila kidogo tuwachanganya changanye. Basi maongezi yanakuwa yanaendelea kati ya waziri mkuu Rabin na watekaji pamoja na Iddi Amin. Japokuwa Iddi Amin anakuwa anayafanya haya maongezi yanakuwa yanalegalega kidogo. Kwa hiyo Rabin anauliza kwani hao wategaji wanataka nini ili tuwaachie hao mateka. Huku nyuma waziri mkuu waziri wa ulinzi wa Israeli Bwana Peles anaandaa majambika, madude dude ya makomando komando ya Kiisraeli yaje kuvamia uwanja wa Entebbe.
kaa, endelea kunisikiliza. Wale ambao wanasema wao natukana, tokeni haraka sana, story bado inaendelea. Waziri wa ulinzi wa Israeli anaenda kwenye ofisi za makomando. Huko kuna makomando hatari sana wa kikosi kinaitwa Sayaret Matkal. Hawa wasenge ukiwazengua wanakuchanganya changanya. Wanaitwa Sayaret Matkal. Sayaret Matkal wanapokea kwamba kuna ndege yetu ya Israeli imetekwa. Kwa hiyo waziri wa ulinzi bwana Pelesa anawaambia tunafanyaje? Anakutana na komando mmoja hatari anaitwa bwana Jonathan Netanyahu, kaka yake wa waziri mkuu wa Israeli sasa hivi. Bwana Jonathan Netanyahu anasema usijali, tutatupe 1 week mkuu, tutaandaa mapambano ambayo dunia yenyewe itakuja kushangaa. 1 week ile makomando wanaanza kujiandaa, makomando ya waito kikosi hatari kabisa cha Matkal kutoka Israel. Wiki ile makomando wanaandaliwa makomando 100 na bwana Jonathan Netanyahu. Makomando hao 100 ni hatari, ambao kwamba hao wakifika kwamba Uganda wanaisoma nje ndani, zinakusanywa data zote kuhusu kiwanja cha ndege cha Entebbe, wanaziweka mezani, wanatengeneza uwanja ambao unafanana na Entebbe ndani ya siku moja. Ule uwanja unatengenezwa wa maboksi hivi ili wanapoenda kuvamia tukio waone kama wako Entebbe. Wanafanya mazoezi makali kwa ajili ya kuvamia uwanja ule. Kwa hiyo wanakuwa wana uwanja wa kifani ambao wanafanyia mazoezi kuliko uwanja wenyewe halisi, lakini ule uwanja wa kifani unakuwa unapa picha halisi kama wako Entebbe. Wale makomando 100 wiki zima wana drill mazoezi makali kwa ajili ya kwenda kuvamia Uganda uwanja wa ndege Entebbe. Kiongozi ni Jonathan Netanyahu. Baada ya mazoezi makali ya wiki moja, waziri mkuu wa Israeli anapokea taarifa kutoka kwa waziri wa ulinzi bwana Pelesi kuwa kile kikosi hatari kama nge cha Israeli kiko tayari kwa ajili ya kwenda kushambulia uwanja wa ndege na kuwaokoa mateka wote 102 ambao walikuwa wametekwa kwenye hiyo ndege. Bwana Rabin, waziri mkuu, anasema na kuaminia baba, na umekupa go ahead. Watachokifanya, maana yake nimeongea na Idi Amin, anashindwa kunielewa. Na kweli Idi Amin alikuwa anamzengua sana, akipigia watu waachie hao watu, baadaye inabidi tumike tu force kwenda kuwaokoa watu. Story kamili inaanza sasa. Sasa ndege inaondoka mida ya 8 usiku kutoka Tel Aviv, Israel inaanza kuelekea sasa Uganda. Mzee, watu wamenuna, lakini ndani ya ndege wamebeba gari moja inaitwa limousine. Hiyo ni gari ya presidential, magari ya marais hayo miaka hiyo, limousine. Na walibeba makusudi ili waende kuchanganya ule uwanja wa ndege. Wakiwa huko njiani, kiongozi wa huo msafara anakuwa ni Jonathan Netanyahu, kaka yake wa waziri mkuu wa Uingereza, wa waziri mkuu wa Israeli. Ndege hiyo inaingia uwanja wa ndege wa Entebbe saa 10 usiku. Watu walinzi wa Entebbe wanashangaa kuna ndege inakuja. Ile inapokea, ile ndege inatua kwa mbali kabisa kwenye uwanja, itui kwa sehemu ambayo inatakiwa kutua. Inatoka gari ya limousine. Sasa wale watu wa ulinzi wa ndege wakiangalia, wanajua ile gari ni ya rais, kwa sababu limousine ndio gari ilikuwa inatembelea Idi Amin. Oya, ile katika kushangaa, babake wasenge wanashangaa, vyuma vya vifua babake. Pale ndio titi inaanza. Huko wanashangaa, mzee wanashangaa, walinzi wanazidi kuanguka tu wa nani. Inapigwa simu kwenye kutoka wanahitaji support. Walinzi wa Uganda, jeshi la Uganda linatoa support, linaleta wanajeshi 100. Ukiunganisha pale wanajeshi karibu 500 wanaongezewa kwenye uwanja wa ndege. Kumbuka Waisraeli wako 100 tu. Oya, inapigwa timbili pale kwa babake. Afalali mzee. Uwanja unafumuliwa nje juu. Mzee, mpaka wanakuja kuokolewa mateka wote 102 wa Israeli. Lakini kuna mmoja anabakishwa, anakuwa yuko hospitalini. Oya, mpaka mzigo unaisha, wanajeshi 500 wa Uganda wameuliwa ndani ya uwanja wa ndege. Bahati mbaya ile wanaondoka, kiongozi wa msafara wa makomando wa Israeli bwana Jonathan Netanyahu, anatokea mlinzi komando mmoja wa Uganda, mzee huyo anaitwa na roho chafu, roho ya simba, anajua kulenga vibaya mno, anampiga moja kifua mzee chini. Ndege inaondoka, anabeba na ile maiti, anafariki pale pale bwana Jonathan Netanyahu, lakini maiti anasema tuiache, wanabeba mashine wanaondoka naye. Ndege inapaa moja kwa moja inaenda kutua Uganda, inaenda kutua Nairobi, Kenya. Hapo sasa Idi Amin anakuja kusikia kwamba uwanja wa Entebbe hauna hali hata kidogo. Idi Amin anapigiwa simu kuambiwa nini kimetokea. Saa moja iliyopita Idi Amin alikuwa amelala zake usingizi, anapigiwa simu na waziri wa ulinzi. Oya,
Baba, wale Waisraeli wamekuja huku uwanja wa ufai, wameharibu na makombora na manini, na wamechukua mateka wote, wamewaokoa. Lakini tumefanikisha kumuua Israeli, tumemuua komando wao mmoja tu anaitwa Jonathan Netanyahu. Oya, Idi Amin anachukia. Oya, si unamjua Idi Amin mzee, anafika pale anaangalia uwanja wa ndege. Alafu anaitrack ile ndege, anajua imetoa imetua Kenya. Oya, anaamrisha Kenya. Oya, kibaka wote wa Kenya auliwe. Oya, waliuliwa wa Kenya 300. Diplomasia kati ya Kenya na Uganda zinavunjika kuanzia siku hiyo. Idi Amin anatoka pale, anaingia hospitali, anamkuta yule Mwisraeli mmoja anaumwa kibibi. Oya, anasema malizieni hii mashine, hatutaki utani, mtalipa. Uwanja ukiangalia wa Entebbe umechafuka, haufai hata kutoa hata ndege moja. Anagonga kichwa, anampigia anampigia ndugu rafiki yake kipenzi Gaddafi. Gaddafi anakuambia, mimi nilikwambia hao ni wambwa wafai, hao ni ngedere hatari, wana meno mabaya, hao ni chui, watakupalua. I say Operation Entebbe inakuwa ni moja ya operation ambayo ilionyesha umahiri mkubwa wa Israeli. Na operation hiyo mara nyingi ukigoogle Google Operation Thunderbolt ndio ilikuwa code.